Antony Ndolo wa Sofapaka ndiye mchezaji bora nchini katika msimu wa mwaka 2014. Ndolo alitwaa taji hilo baada ya kusaidia Sofapaka kumaliza katika nafasi ya pili, huku Dan Sserenkuma wa Gor Mahia ambao ni mabingwa wa ligi msimu huu akitwaa taji la mfungaji bora. Antony Ndolo Sofapaka. Antony Ekaliani Ndolo ndiye mchezaji bora soka nchini baada ya kutuzwa katika hafla ya wachezaji bora jana usiku. Kiungo huyu wakati wa Sofapaka amepiga guu hadi Kampala na karibu achezee timu ya taifa ya Uganda Cranes. Alirejea nchini na kushawishiwa na mwenyekiti wa Sofapaka Eli Kalekwa na kocha Sam Timbe kujiunga na Batoto ba Mungu. Ila taji hakulitarajia kabisa msimu wake wa kwanza nchini. Utasalia Sofapaka mavipi? Unajua mpira uwezi siezi amua sasa hivi kwa sababu bado na mkataba na Sofapaka. Lakini liliote kitokea, inshallah Mwenyezi Mungu mwenyewe ataipanga tuone vile itakuwa. Mganda Dan Sserenkuma alicheka sana na wavu msimu huu. Alitoa taji la mfungaji bora. Jairus Adir alimpiku kipa Gor Mahia Jerry Monyango kwa taji la kipa bora. Ikaliani Ndolo akatoa taji la kiungo wakati bora. David Owino Kalaba alitoa mlinzi bora, huku klabu ya Muhoroni Youth ikitoa taji la timu bora msimu huu. We know that we have the future and we're challenging the big teams. Our work plan speak for itself. By 2016, Muhoroni Youth with the champs of Kenya Premier League. Kenya must change its calendar to be in conformity with the other world countries. Naam. Baada ya shamra shamra hizi, macho yote ni kwa ligi kuu na shirikisho, huko na iwapo swala la timu 18 litazaa matunda ama ni heka ya zabunwasi tu. Hassan Juma, KTN Michezo.